Asante sana mwenzangu Kamche Menza ukiwa hapo studio. Ni dhahiri shairi kwamba tumekita kambi katika uwanja wa Kasarani Angaku kuletea matukio ya moja kwa moja ya Azimio la Umoja, ikiwa kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo anatarajiwa kutoa tangazo rasmi ya kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambao umesalia takriban miezi michache kabla uchaguzi mkuu huo kuandaliwa. Labda tu ni kuarifu Kamche kwamba sherehe hapa imeanza. Watu walianza kuwasili huku mwendo wa saa 10 asubuhi. Tayari milango ilikuwa imefunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi. Na moja kwa moja watu walianza walianza kuingia katika uwanja na kutafuta nafasi anga kuhakikisha kwamba wanaketi katika mahala ambapo wanaweza kufuatilia matukio bila tashwishi yoyote. Usalama umeweza kuimarishwa kwa sababu pindi unapoingia katika lango lolote, manake kuna milango tofauti tofauti huku. Kuna milango ambayo inatumiwa na wageni waheshimiwa, kuna milango ambayo pia inatumiwa na Wakenya wa kawaida. Kwa hivyo basi usalama umeimarishwa katika kila sehemu kuhakikisha kwamba Azimio la Umoja linafanyika katika njia iliyo shwari na amani. Labda ni kuarifu kwamba watu wameweza kufika huku kutoka maeneo mbalimbali. Tuliweza kufika asubuhi na kuona watu wakishuka kutoka basi kutoka Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Nakuru, maeneo mbalimbali, wote wakisema kwamba wangependa kuhakikisha kwamba wanafuatilia matukio haya moja kwa moja. Kwa hivyo bila tu kupoteza wakati, nitazungumza na baadhi ya wale ambao wamejitokeza kuhudhuria hafla hii ya leo. Mzee, jina lako nani na umetoka wapi? Mimi kwa jina naitwa Saidi Sako Kumu, mwaniaji kiti cha MCA Mumias Central Ward, Mumias West Constituency. Nimekuja hapa kwa sherehe ya baba, na ninajua rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta ametusaidia sana. Lakini baba vile anakuja kwa kiti, sisi watu wa Western na watu wote wa Kenya wanaenda kufaidika na uongozi wa baba Raila Amolo Odinga. Manake unavyosikia wanazungumza kwa sauti ya juu wakisema kwamba wanafurahia hafla ya leo. Labda tuzungumza na wewe ndugu, majina yako nani na unatoka wapi na ni nini imekuleta hapa hii leo? Majina naitwa Kefa Onyango kutoka Homa Bay County, Kindu Bay Town Ward. Nimekuja huku najua inawezekana, na bila baba na tupangu wingi venye tumekuja, tunajua baba ni kuepishwa na anaenda. Unajua bila baba hakuna Kenya itaendelea. The fifth baba. Haya. Mimi naitwa Frederick Onyango kutoka Siaya. Tazama kamera yetu pale tafadhali. Mimi naitwa Frederick Onyango kutoka Siaya. Nilisafiri kutoka jana, nimeingelewa asubuhi. Nimesema lazima nifike Kasarani. Juu baba anachukua president. Baba anachukua president 2022. Ni tu mbalimbali ya watu ambao wamewasili kutoka maeneo mbalimbali anga kuhakikisha kwamba wanahudhuria. Hatutaweza kuzungumza na wote, manake wote wangependa kuzungumza, lakini tunahakikisha watazamaji wetu kwamba tutawaletea taarifa zaidi hapo baadaye. Shughuli hii inapoelekea Raila Odinga akitarajiwa kufika wakati wote kuanzia mwendo wa saa 5:30. Mimi sina la ziada ila kurejesha kwako studio hapo Kamche Menza.